Welcome back. Sisi tulipotea. Ila changamoto ni nyingi sana. Changamoto ziko nyingi sana, kwa hiyo mtazidi kunisamehe, muendelee kunivumilia kwa sababu iko hivyo, changamoto ni nyingi. Nikukaribisha tena katika somo letu la ongea Kifaransa kwa haraka na Mo Design, na mimi ndo Mo Design. Nadhani wengi mnanijua kwa sababu tuna vipindi vingi huko nyuma. Na leo tutakuwa na kipindi ambalo ni somo la 11 nadhani. Somo la 11. Labda kabla ya kuendelea na somo letu ni zungumze mawili matatu. Kuna watu wananifuata sana kwenye kwenye comment. Watu wengi wanazungumzia habari za magroup. Sasa nikisema tuzungumzie habari za grupu, au kuna wengine wananifuata na kusema na kuniomba niwafundishe, japo wapo ambao nawafundisha, kuna watu ambao wana mudu, lakini kuna wengine wananifuata nikiwatajia tu kale ka changamoto, basi moja kwa moja wanakimbia na hawarudi. Mimi nadhani kwa hao ambao hawawezi masharti, tuendelee tu hivi, tuendelee hivi. Vipindi sasa hivi vitakwenda mfululizo. Nitajitahidi sasa hivi at least kwa wiki tupate kipindi. Tukibahatika tunaweza kupata viwili, lakini ikishindikana basi tutapata kipindi japo kimoja. Nitajitahidi kwa wiki tuwe tunapata kipindi. Kifaransa ni kirefu sana. Kifaransa ni kirefu na ni kigumu mno. Mimi mwenyewe ninawafundisha, sio kwamba najua sana. Sijui sana, ila ninawafundisha kile ambacho mimi nakijua. Kifaransa ni kigumu mno kuliko hata Kiingereza. Ndio maana nikasema kwamba ni bora tujifunze kile kinachoeleweka, kwa sababu hapa nilizungumzia kwamba tunajifunza Kifaransa cha kuongea, uweze kupata matumizi ya wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Nafikiri ndio maongezi yanavyokuwa. Unapokuwa unazungumza na mtu utazungumza wakati uliopita, unapokuwa unazungumza na mtu utazungumza wakati uliopo, unapokuwa unazungumza na mtu utazungumza wakati unaokuja. Ndio maongezi yalivyo, hakuna kingine zaidi ya hicho. Sasa tukisema tuanze kuleta hiki, tulete hiki, tutavurugana. Tujifunze hiki tunachoweza kujifunza. Na ninashukuru na ninafurahi sana kwa sababu watu wengi, hata kwenye comment na nyie hata mkiangalia, kuna watu wananiambia kwamba wameanza kuzungumza Kifaransa japo hatujafika mbali. Yani bado tuna somo la 9 hili la 10. Somo la 10 hili la 11. Lakini kuna watu wananiambia kwanza kwamba wameanza kucommunicate. Ni kwamba naamini kwamba kile ninachokifanya kinafika vizuri kwa walengwa. Kwa hiyo nitawafundisha ninachokijua. Na kama nilivyowaahidi, ninaamini kabisa utaongea Kifaransa kupitia kipindi hiki kama tu utakuwa mfuatiliaji mzuri. Anyway, tuendelee na somo letu la 11. Somo lililopita ambalo ni somo la 10, tulikuwa tunaendelea kujifunza matumizi ya verbe être kwa wakati uliopita na wakati uliopo, ambapo wakati uliopita tulisema je suis, ambapo labda naweza nikatumia mimi ni je suis une infirmière, mimi ni muuguzi. Kwa wakati uliopita nitasema j'étais une infirmière, nilikuwa muuguzi. Nadhani ndio tulichokuwa tunajifunza katika kipindi kilichopita kwamba tu es une infirmière, wewe ni muuguzi. Tu étais une infirmière, ulikuwa muuguzi wakati uliopita. Sasa wakati unaokuja, future, tutasemaje? Kwa wakati unaokuja tutasema je serai, nitakuwa. Je serai. Labda nijaribu kutumia kutengeneza phrase nijaribu kutengeneza sentence kwamba hapo nyuma nilikuwa muuguzi, sasa hivi ni daktari, baadaye nitakuwa tuseme rubani.
utasema hivi: avant j'étais une infirmière. Hapo nimetumia wakati uliopita. Avant j'étais une infirmière. Maintenant je suis un docteur. Après je serai un pilote. Umenielewa? Kama kawaida yetu, ninapokuwa nazungumza neno au jambo, naomba na wewe ulirudie. Ndio maana unaona napozungumza na kwa naweka kituo ili lile neno nalolitaja mimi na wewe ulitaje hivyo hivyo. Sawa? Avant j'étais un infirmière. Huko nyuma nilikuwa muuguzi. Au unaweza kusema kabla nilikuwa muuguzi. Avant j'étais une infirmière. Avant j'étais une infirmière. Kabla nilikuwa muuguzi. Maintenant je suis un docteur. Maintenant je suis un docteur. Kwa sasa mimi ni daktari. Maintenant je suis un docteur. Sasa mimi ni daktari. Après je serai un pilote. Baadaye nitakuwa rubani. Après je serai un pilote. Baadaye nitakuwa rubani. Sasa verbe être tunaipata wapi katika hili neno après je serai un pilote? Après ni baadaye. Après baadaye. Maintenant ni sasa. Sasa mimi ni daktari. Maintenant je suis un docteur. Après je serai un pilote. Baadaye nitakuwa rubani, pilot. Avant, kabla. Avant, kabla. J'étais une infirmière. Nadhani tunakwenda sawa. Sasa wakati ujao ni ile tunayosema après je serai. Nitakuwa, je serai. Hayo ndo matumizi ya verbe être kwa wakati unaokuja. Je serai un pilote. Tu seras un pilote. Utakuwa daktari. Utakuwa rubani. Au unaweza nikasema demain tu seras à la maison, labda swali. Demain tu seras à la maison. Kesho utakuwa nyumbani. Demain tu seras là. Kesho utakuwepo pale. Demain tu seras à la maison. Kesho utakuwepo nyumbani. Maison. La maison ni nyumba. La maison ni nyumba. Tukisema nyumbani tunasema à la maison. Nyumbani à la maison. Sasa ninakuuliza, je, kesho utakuwepo nyumbani? Demain tu seras à la maison. Demain tu seras à la maison. Ya, rudia nachokizungumza na wewe unakirudia. Demain tu seras là. Tunakwenda sawa? Il sera là avant la nuit. Atakuwepo pale kabla ya usiku. Il sera là avant la nuit. Il sera. Il sera, atakuwepo, mwanamume. Kama ni mwanamke unasema elle sera. Elle sera là avant la nuit. Atakuwepo pale kabla ya usiku. La nuit ni usiku. La nuit ni usiku.
uko mwanzo tulisema la nuit ni le soir, yote ni sawa. Usiku ni le soir. Hapo mwanzo huko nyuma tulisema usiku ni le soir, ni sawa. Lakini pia unaweza kusema la nuit. La nuit ni usiku. Kwa hiyo ukisema elle sera là avant la nuit, atakuwepo pale kabla ya usiku. Elle sera ni mwanamke. Elle sera là avant la nuit, atakuwepo pale kabla ya usiku. Mwanamume ni il sera là avant la nuit, atakuwepo pale kabla ya usiku. Neno ni lile lile, lakini inabadilika matumizi ya il na elle, mwanamume na mwanamke. Nous serons là. Nous serons là avant demain. Nous serons là avant demain. Ndio, nous serons là avant demain. Tutakuwa hapo kabla ya kesho. Nous serons là avant demain. Tutakuwa hapo kabla ya kesho. Nous serons, tutakuwa. Nous, sisi. Nous serons là avant demain. Nous serons à la maison avant demain. Nous serons à la maison avant demain. Tutakuwepo nyumbani kabla ya kesho. Au tutumie nous arriverons. Hapo nimeondoa yale matumizi ya verbe être, yani lile neno halipo. Nimeweka verbe kufika, tutafika. Nous arriverons à la maison avant demain. Tutafika nyumbani kabla ya kesho. Tutafika hapo nimetumia verbe tutafika. Verbe arriver kwa wakati unaokuja, future. Kwa hiyo turudi kwenye matumizi yetu. Nous serons à la maison avant demain. Tutakuwepo nyumbani kabla ya kesho. Vous serez, nyie. Vous serez, mtakuwa. Vous serez. Vous serez ici. Vous serez ici avant le matin. Vous serez ici avant le matin. Mtakuwa hapa kabla ya asubuhi. Mtakuwa hapa kabla ya asubuhi. Vous serez ici avant le matin. Yes. Vous serez ici, yani nyie, mtakuwa hapa kabla ya asubuhi. Kwa ina maana mtatembea usiku kwa usiku, kabla asubuhi haijafika mmeshafika nyumbani. Yani vous serez ici avant le matin. Mtakuwa hapa kabla ya asubuhi. Yes. Vous serez ici avant le matin. Ils seront là après-demain. Watakuwepo huko kabla ya kesho. Non, baada ya kesho. Après demain. Après demain, baada ya kesho. Ils seront là après-demain. Watakuwepo hapo kabla ya kesho. Ils seront, wanaume. Yani ukitumia il, yani il ya plural, ya pluriel, yani ina maana inaweza ikawa ni muunganiko wa wanaume na wanawake. Kwa hiyo inatumika il ya kiume. Kama ni wanawake peke yao unatumia el, wengi ya future unatumia el.
Elles seront là après demain. Watakuwepo huko kabla ya kesho. No, baada ya kesho, après. Zingatia. Kuna avant na après. Avant ni kabla. Après ni baada. Zingatia. Avant demain. Avant demain, kabla ya kesho. Après demain, hiyo tunasema sasa ni kesho kutwa, yani baada ya kesho. Tunaisema kwa Kifaransa, tunasema kesho kutwa, tunasema après demain. Hakuna neno linalosema kesho kutwa. yani demain kutwa. Hakuna, ila unalitumia après demain, yani baada ya kesho. Ndio kwa Kiswahili tunasema kesho kutwa. Après demain. Avant demain. Avant demain, yani ni kabla ya jana. No, kabla ya kesho. Avant demain, kabla ya kesho. Na maana kabla ya kesho ni leo. Sijui unanielewa. Avant demain. Jana kwa Kifaransa tunasema hier. Hier. Hier, j'étais ici. Jana nilikuwepo hapa. Tunarudi kwenye hiyo, ni kwamba tumerudi kwenye wakati uliopita. Hier, j'étais ici. Jana nilikuwepo hapa. Sawa. Kwa hiyo tunasema ils seront là après demain, kwamba watakuwepo hapo kesho kutwa. Elles seront là après demain. Wanawake. Elles seront là après demain. Watakuwepo hapo baada ya kesho, yani kesho kutwa. Nadhani mpaka hapo tunakwenda vizuri jamani. Nadhani kwa sasa utakuwa umeshajua matumizi ya verbe être wakati uliopita, matumizi ya verbe être wakati uliopo, na matumizi ya verbe être kwa wakati unaokuja, ambapo tumesema wakati uliopita ni j'étais. J'étais yani mimi nilikuwepo. J'étais ici, nilikuwepo hapa. Je suis ici, niko hapa. Je serai ici, nitakuwepo hapa. Hizo ndo time tatu za muhimu katika lugha zote. Wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, ni hizo. Ukisema unataka kutumia vitu vingine utavurugwa. Na utajivuruga. Na katika maongezi ya watu wote duniani zinatumika ni hizo tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Ni hivyo. Japo yapo mengine lakini yatakuvuruga tu. Sawa jamani. Kwa hiyo nadhani kwa leo somo hili litaishia hapa, ambapo tusubirie katika somo linalofuata tutaanza kuangalia matumizi ya verbe gani. Tulisema verbe nyingine ambayo ni pia ni muhimu katika maongezi ni verbe mbili ya avoir. Tutaangalia matumizi ya verbe avoir, kuwa na. Kuwa na. Tutaangalia matumizi yake katika somo linalokuja ambalo ni somo la 12. Mwenyezi Mungu atupe uhai. Nadhani kwenye Jumatano tunaweza tukawa tumekiweka kipindi ambalo ni somo la 12. Niwatakie siku njema. Au revoir. Bye. Nikisema au revoir maana yake ni kwaheri. Au revoir.